akaona jaa kiangazi miaka mitatu mfululizo, akaenda akatafuta uso wa Mungu, akaenda kuuliza kwa Mungu. Mungu ni mkutafuta, na ukimtafuta kwa bidii utamwona. Use the power of God, we are not empty. Kataa kushindwa, kataa kuaibishwa. Niwa mkono wako sema, hapo mbele niko tayari kwenda. Bwana Yesu nibariki, hapa umenifikisha, nasema ni asante. Hata hapo mbele nataka kwenda, nataka kusonga hapo mbele. Ni wewe uliinua hao, hata mimi niinue nipeleke hapo. Leo nataka uende uambie, wewe uliniletea nguvu za umasikini, kanyaga nje. Wewe pepo, either ni kukali leta hiyo roho, au ni baba yako, au ni wewe mwenyewe ulienda ukakataa utajiri ukanunua roho ya umasikini. Psalm 16 and verse 8. Nimemweka Bwana mbele yangu siku zote za maisha yangu, na mimi najua hata niacha na sitaondolewa kwa baraka zake.